leo wikendi. Muungano wa wafanyikazi nchini COTU umeandaa mpango kabambe wa kuadhimisha siku ya wafanyikazi duniani hapo Jumatatu. Katibu mkuu wa chama hicho Francis Atwoli amesema kwamba ana uhakika kwamba wafanyikazi wenye mshahara wa chini wataongezewa. Kadhalika aligusia swala la mchujo wa vyama vya kisiasa na kukosoa baadhi ya taratibu ambazo zilitumika. Kauliza Raila, hii maneno iko complaints nyingi kutoka nya. Inafaa uende papu public. Ame promise he will go public. Atuambie what happened. Kwa ajili kama mtu alikuwa na kura 9,000 na ndiye anataka kuambiwa ndiye alishinda na wa kura 10,009 ambiwe hakupata, it will create voters apathy. Come out. Unajua Uhuru, as much as I don't like some of the policies ya Uhuru na Ruto, lakini I want to agree with them on one thing. His nomination is liquidation. Call us.